mto. Akisha chomeka linapanda juu, analifunga na mshipi mweusi, mshipi mwekundu, mweupe. Wale Waislamu najua ile maji iko ni ile safarani. Ya safarani, ule unga, si ndio eh? Ndio anauchukua anaweka kwenye katupa kadogo kale kapamu kama kasitaru, si ndio? Anaweka akiweka maji rangi inakuwa rangi gani? Rangi gani? Ehe, basi anafunga vizuri tayari. Kama wewe ni mfugaji, anaenda kuangalia ili akutafune vizuri. Mavi ya ng'ombe anafunga. Kamfupa fulani anafunga. Si ndio? Anapofunga vile vitu tayari ameweka vizuri viko hapa. Pe mashati yao yale mekundu tunajua yanakuwa mapana mapana hapa. Yanakuwa upana upana hivi. Si ndio? Sasa ule upana pembe linakaa hapa nitumika kwa ndani hapa. Akisha aliweka hapa tayari, hapa ina maana unaona anatembea tu yuko hivi. Pembe liko hapa. Anapokuambia chimba shimo hapo. Chimba shimo, tutoe mdudu hapo. Mnapokuwa mnachimba, weka maji. Si unafanya hivyo? Weka nini? Kwa wanaposema weka maji, ina maana waendelee kuchimba pale pagumu ili shimo liwe refu. Sio nzuri eh? Baada hapo shimo limeshakuwa refu tayari na kuambia jaza maji. Kwa nini ujaze maji? Mdudu kwani usimtoe? Anapokuwa unajaza maji, anaingiza ile mikono yake sasa. Anapoingiza hii mikono, ili pembe ndo linazama kwa sababu ni zito, limeshaingia wapi? Ndani. Haliwezi kuruka kuja wapi? Juu. Tuko pamoja eh? Wale anaoambia hivi, wewe na wewe katoe mdudu, wanakuaga wane. Wawili wa kwake, wawili ni wale wasiojua lolote kina Maimuna kama mlipo hapa. Ndio wanaenda kutoa nini? Mzigo. Wanapozama kule ndani, wanatoa ile pembe wameliona. Wale wa kwake wanakandamizia chini liwe zito, hawa siojua wanavuta litoke kwa nguvu zinashindana huku na huku eh?